zitatua bila Yesu bila Yesu mimi ni mtu bure bila Yesu bila Yesu mimi ni mtu bure basi Yesu mwokozi waweza Bwana wewe waweza acha watu wasema pekee acha tuachane Ewe waweza Bwana Ewe waweza Nishike mkono Bwana Nishike mkono Streamer Nishike mkono Bwana Nishike mkono Sema asante tulianza mwaka wa 2022 salama na Mungu ametubariki sana ametuongoza. Tushukuru grupu ambayo zote ambazo ziliundwa viongozi. Nasema ni asante na leo hii nataka kuwabariki wale ambao walifanya vizuri pia kwa fungo la 10 mwaka wa 2023. Nataka nibariki pia washirika wenye bidii na viongozi ambao walifanikisha ibada zaidi kufika mahali penye tulifika. Nishukuru grupu ambayo inaitwa Diaspora Group ambao pia wamechangia mchango mkubwa sana ambao ni watoto wangu wako nje ya nchi ambao wako pande za Saudi Arabia, wengine wako Qatar, wengine wako Dubai, wengine wako kule Gulf in large. Niapisha pia chairman kwa ile kazi ambayo alifanya the whole of the year. Chairman kuna wakati alikuwa inakuja submit na kwama tunaitana hapa tunafanya tunajenga. Mungu akubariki sana pamoja na mke wako na familia. Mungu akubariki sana ndugu Soita, yeye alikuwa anaongoza ujenzi wa kanisa hili. Nashukuru sana makatibu wote ambao wako madhabahuni na ninasema mwaka huu mjitoe na Mungu aweze kubariki sana kwa jina la Yesu. Tuna mpango wa mwaka huu, nataka viti za madhabahu ziwe ni viti za madhabahu. So kama kuna kiti haifanani za madhabahu, we have that plan. Next Sunday Mungu akibariki tunaweka madhabahu itakuwa na viti vya madhabahu ambavyo vitakuwa vinatumika pia madhabahu. Matangazo yangu yamefika pale. Ilikuwa tu ni kusema asante. Nataka tu matangazo yakimaliza kutangazwa na wewe mtoto wako, alafu nimlete mhubiri. Niruhusu mlete mtoto wako. Niko na furaha tena kusimama mbele yenu ili tumeke mkate pamoja. Nilikuwa nimekuja nikule kutoka kwa baba, lakini ninanyenyekea tu kwa hiyo heshima amenipa kusimama mbele zenu. Kwa Yesu asifiwe. Mwaka mpya na mambo mapya. Amen. Mimi sijui mchana wa leo ama siku ya leo uko katika chombo gani, lakini kwa elio yangu ninaona tu katika chombo cha Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kama ni Yesu amekulazimisha, ujue amekulazimisha ukae Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema aliwalazimisha, na unajua katika hali ya kuwalazimisha Yesu alikuwa mwanzo. Baada ya Yesu kumalizana na makutano, aliwaambia wanafunzi wapeni watu chakula. Wengine wakaanza kulalamika hatuna kitu. Sasa hao watu wote tutawalisha nini? Mwingine akasema huku ni nyikani. Mwingine akasema sasa hao watu wote itakuwaje? Lakini Yesu akawaambia hizo hao samaki wawili na mikate mitano leteni. Akazibariki na wakakula. Biblia inasema masazo yalibaki vikapu 12. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna muujiza Yesu alikuwa amefanya wanafunzi wake wakiona. Haleluya. Na wewe mchana wa leo umelewa katika chombo cha Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Mchana wa leo Yesu amekulazimisha, maana kuna mwingine amekuja kwa sababu ni sema amani maana mesaji zingurudazi zironda mwana. Nasi tunakemea mapepo na mawindo ya shetani. Kristo, Kristo, wewe ni bwana kwangu. Kristo, Kristo, na yeye shetani. Kristo, Kristo, dele kare Yesu we have. Na Yesu we have. Dama ni Yesu we have. Roho ni Yesu we have. Yesu amgane. Mungu anakuruhusu. Bariki watu ambao wako madhabahuni. Wamekuja Yesu aache shida zao madhabahuni. Roho Bwana wacha waondoke na mali ya Yesu. Wacha waondoke na usima wa Bwana. Wanahitaji baraka waondoke na baraka zao. Mungu wangu naweza na ukatenda. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa kwa wale wote kwa baraka. Na ushindi wa Yesu Mungu anatukumbuka. Amen.